Hey, habari zenu? Uko poa? Hey, mko poa? Uko aje? Hey, mbona mmekuja na watu wa kamera hapa siwajui? Sasa tunatafuta bibi ya huyu. Bibi ya huyu? Tumeambiwa uko na bibi wenyewe huku na kana. Samahani ndugu yangu. Mimi sijaona bibi. Sababu basi bibi anaonekana aje? Ah, hapana. Sababu tuchugulie basi. Ah, ni mimi nachugulia si yeye anachugulia. So guys, nataka tusantai simu ya bro wetu hapa. So, bro umesave aje huyu? Huyu? Si nimemsave tu my dear. Nimemsave my dear, kwa tulikuwa tunapenda na yeye. Unasave mke wangu my dear. My dear lava, yani unaweza pata nimemsave hivyo. Your dear. Si ni customer tu unaweza. Ati? Customer mwenye napenda yani hivyo. Mbona unanichanganya ndugu yangu? Unachanganywa ni nyamaza wewe. Unajua? Hata si unipea simu nikuambie vile nimemsave ama unataka kuona vile nimemsave wapi? Yaani mpaka mdomo. Yaani mpaka katululu naweka tu password. Sichaeka password na chuo. Hajaeka hii. Sichaeka password. Hajaeka. Sichaeka, nimeweka tu lock. Lock screen. Kwani lock screen ni unafaa kunitolea ama mimi sijui kuroko? Si nimemsave hapo ndani umeona message ama? Nauliza, mbona umsave hivyo? Si ni customer wangu mwenye jina. Si ni jina. Jina tu. Ni jina tu. Najua unaweza kuwa na customer mwenye unapenda, umsave tu hivyo jina. Hajai kuambia yeye ni mke wa mtu? Namwambia ako na haja na kunishonea viatu ama ako na haja na kujua mimi ni bwana ni bibi ya mtu. Najua mimi siwezi chunguza eti huyu ni. Kwa nini nani kitangaza nikisema nimeoleka? Hadi sijui kama nimeoleka kweli sioni. Hiyo si doa. Acha wewe niambie eti ameoleka. Tu ni fundi. Wewe ni customer yangu. Hujaoleka. Wewe unaona kama unaweza kuwa bwana ya mtu wewe? Waza kuwa bwana ya mtu? Si nimekuweka. Kuniweka utoa ni unaniweka aje? Miaka 3 unaishi kwangu. Na no evidence yetu tumekaa na wewe miaka 3. Kuna mtoto? Huyo mtoto unajua je kama ni wako hadi? Huyo mtoto unajua je kama ni wako? Ni nini wewe? Bado unamwongelesha vibaya. Mtoto kwani mtoto ni wako? Uko shule ni wako kabisa. Na si amekuria mereana kwa sababu mtoto amezaliwa kama unaishi kwangu. Mimi nikaamini kwamba mtoto ni wangu. Kuna ambi yangu mtoto anajulikana na mamake bwana yake ni nani. Kwani mtoto ni wa huyu, huyo si mtoto wako. Haya. Amekuwa kilea mtoto amefika 2 years and amemlea huyu wewe nilikuuliza unampenga chakula kweli? Kwani unampenga chakula? Unakuanga ukikula nini mpaka huyu akakupata kama ukampendeza? Kama huko unakula, alikupata huko aje? Tuona na yeye mapema ndio maana tuko na huyo mtoto. Hiyo wakati ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa unafanya nini huko? Wewe naona itikie kulelewa kimtoto kiako kwa nini? Unachua? Mimi nilikuwa nimemuuliza hivi nikamuuliza, ulipeleka mtoto wangu wapi? Akasema alimpeleka huko kwao, waishi wakae na mama yake huko. Unachua? Hapa ni town, lazima tukae sisi wawili mtoto akae huko. Nyumbani aendelee na masomo kawaida. Sasa ndio maana tunaishi. Mtoto anaendelea na masomo kwa ni mtoto ni wa 2 years and. Huyo ni mtoto mkubwa anaweza kaa huko kwa nyumba akiendelea na masomo. Huyo mtoto anyonyi. Masomo ya? Si yako tu shule sasa hivi. Kwani daycare si shule? Masomo. Yaani anaendelea tu na masomo. Masomo daycare. Wanakaa tu kuchanganyikiwa. Wewe umechanganyikiwa umeenda wapi? Hey. Hivyo ndo unaweza ukaniongelesha. Unajua nampenda kusinilimpea mtoto wangu. Kuna kitu utahitaji nikuwe mpole kwako. Nikitaka nini kwako? Nikusikilize. Nikitaka nini kwako? Unataka kuna siku nitakutaka. Kwani unajua? Na siukue. Siukue saa hii. Hiyo siku ni nini unangojea yenye una saa hii? Hey. Hiyo mambo ni ngumu. Kosi mimi najua huyu ni mtu mwenye napenda. Ehe. Na nampenda sana na tumekaa na yeye hapa tunapendana. Sasa mmekuja kutoka huko. Sasa imebadilika, story imebadilika. Si mambo na kushona viatu tena, ni mke wako, si ndio? Huyu ni mke wangu. Mbona unazibeba hizo viatu zako na huko unaona ukapeleka na huko zikashona? Najua hizo ni viatu tu. Hizo ni viatu tu hapa juu. Kwa si mimi ninaweza patana na accident, ni isinisaidie. Sikuwa najua kama mlikuwa na yeye. Wewe hizo viatu unaona kama zinaweza kusaidia hizo?
Ona venye zinaka. Hata siwezi nisaidia. Ntastupa. Unajua ntastupa mbali. Hii, ona, hiki ni kinini sasa. What is this? Hii kiatu hii. Inakaa mamba. Hii ni nini? Hey, epu nifaye nione vile inakaa. Hata kuivaa, gai. Sibaye kiatu yangu. Hata inaonekana kama mtomo. Sasa. Unasema nini? Hiyo ni kiatu. Anko yaka akakutumia pesa, unaweza fikia bei ya hii kiatu. Hii kiatu iko kama mtomo wa chameleon bana. Hey. Wewe. Uh-huh. Uhu, ulikuwa unashona ya nini? Juu ulikuwa kama. Najua. Huko unaona ikikaa hivyo wewe. Unachua mimi na kisonea. Unachua mimi na. Kwani ni aliyebea Mungu amuumba akiwa na mguu mkubwa. Unachua kutusonea kiatu ikiharibika naweza chisonea. Ifo niko fundi na niko na huyu tu. Huyu ni mtu wangu wenye najuana na yeye. Ah, sijui ni nini na wasikiza mkiongea. Nafaa kuingia kwa simu. Ingia. Unatafuta nini hapo? Hapana, chukua hiyo simu yako, unaingia nini? Sionipea simu. Wewe. Sionipea simu. Siunipea simu. Wewe usijaribu kunishika kama mimi ni bibi yako. Eh? Siunipea simu. Mimi si bibi yako. Unakaa kuwa bibi ya mtu kwanza. Hata sikai. Si mlikuwa na huyo, huyo ndio bwana yako. Kwani unataka nikuwe na bibi wa huyo na niko na wangu mwenye napenda hapa? Jiwekee maneno yenyewe, utajiwekee hiyo ni shida yako na ufara yako. Please, please. Please nini? Wewe na wewe kwani wewe ni wa wapi? Unaambia ule mwingine achukue simu na wewe tumeshaangalia na tukaona una cheat na food. Unajua nilimwambia mtoke kwa kitanda yangu. Wewe kitanda ni nini? Hii ni kitanda ama tu ni mfano wa kitanda? Huo nikao naongea sana. Amkae kwa kiti. Au watu wote tu mimi nikiwaangalia ni kama hakuna mahali leo tu imeanza kukaa tu sawa. Yaani kuna mahali tu na kitanda. Eh, waeleweki hao. Watu waeleweke ndio. Ehe. Ndio what? Tata maneiba naona wamesimama huko kwa milango anawachukulia anashindwa shida nini? Kuna simu nini hapa kwani? Kuna kitu nataka kuangalia kwa hiyo simu yangu. Wewe kaa hapo. Hey, mbona unachificha ukifinya finya simu yangu nini? Tunaangalia. Naangalia message. Message ya nini? Kuna atalisema amemsevaje? Mai? My dear Rafa. Your dear Rafa. Mm, sio your dear. My dear Rafa, sio your dear. My dear Rafa. Kwani kuna mahali nimesema my dear? Si ni wewe umesema your dear lover. Mimi sija save your dear lover. Nimesave my dear. Nifo. Eh, hey, mbona unaniangalia hivyo? Sisi huyu tunapendana na yeye. Hivyo ndo unaweza anza kunikosea heshima, si ndio? Wai wewe namharakisha vile mnafanya mtoke mnachoke. Ehe, na vichwa tu kwa tumemaliza. Nipea simu yangu. Unajua mimi sirudia ngi message zenye nimesoma watu wangu. Si mnajua hivyo? Sasa hapa naona. Kuna mwenye mesaviwa. Unipe simu yangu. Niweke mahali ilikuwa najua. Na usijaribu kuniambi. Kani? Hey, fanya haraka unipe hiyo simu mimi. Nataka mtoke hapa kwangu. Fanya haraka. Unaweka mikono mifuko yenye na teni bobo ya kulipa simu. Najua. Sitaki munitusi. Fanya haraka munipe. Sasa tuambie nani umesave hivi. Buni kutolea hiyo message. Kazimkako kanajiroa kwa haraka aje. Juu kanajua kama yajificha. Hiyo ni yangu, wacha kutusi simu yangu. Wee, ona hapa. Nani huyo amesaviwa? Sara, club. Huyo ni nani? Huyo ni customer. Na message yenye imetuma nisobe hii. Huyo Sara, club. Huyo ni customer. Huyo ni mwenye. Isikuwa ni Sara moja mwenye tu najua. Isikuwa ni yeye Sara tu mwenye najua. Sio huyo. Aya, uko na Sara wa club unajua. Eh, rafiki yangu kwanza. Huyo ni wa huko mahali naendea kununua vitu zangu za shopping. Isikuwa ni yeye. Umeanza ugomvi mwingine sasa. Umeanza tena kurudishiana maneno. Isikuwa ni Sara mwenye najua. Isikuwa ni Sara rafiki yangu. Sio yeye. Sasa sikiza Kenya kimetuma niingie kwa hii message. Ya Musa amemwambia morning honey. Wewe. Ulikuwa namwambia morning kwa nini? Turudi kwa Sara na yeye alimrudishia aje. Si kwa. Nyamaza. Turudi kwa Sara alisema aje. Hebu ona. Jua hii simu yaka tururu na jua inakuwa na mambo. Hebu ona. Sara alikwambia. Hebu ona. Sikiza. Alikwambia morning to babe. Ulifika salama. Turudi na wewe ulisema aje. Lakini hani ni jina tu. Akamwambia wewe ulimwambia nilifika poa babe but he jana hiyo form iligena sana sijui ni kwani nikikunywa hiyo chrome inanipea joto ama huyo oh. Nilikuwa na mtext kosi nilikuwa nimenunua inanipea joto hadi na kufuck nasikia kai
Mimi nimemtext hivyo ama ni yeye ame. Sikiza, hebu tuachane na hiyo hata kufuck. Yaani mguu wangu. Yes, jini sawa watu wao wao niseme. Yaani unaweka amemwambia jana nilieka uliona venye nilieka? Eh, hiyo ni mambo. Hiyo mambo yana ati, ni sikiza. Sijui ni kupea usome ama ni nini. Sijui ni fana, niache kusoma venye ameandika ama ni fana. Hapana, soma, no, tuambie venye ameandika. Soma. Soma malizo ni pea simu. Sikiza. Anasema. Umesema. Ati jana uliona venye nilieka hiyo kitu katikati ya matiti yako karibu ni mwage. Kwani ana matiti kubwa? Hebu tufafanulie huyo Sarah kwani. So nikuulize, una tu vizuri uniache, uende kwa Sarah wa club. Hadi una adabu. Huyo mtu unaona hadi kana anajua kuoga. Sio kimama kinakaa hivyo. Najua mimi sikuwa na mtext you kiukweli. Oh, ilikuwa kinini? Ilikuwa kinini? Yaani naweza acha mume wangu nikuje kwako tukae na wewe, unajua tuko na mtoto, unaenda kwa Sarah wa club. Wewe unaniga nini wewe? Unajua kwani nimekuwa wewe badam sielewa kwani huyu Sarah akwaje? Uyo Sara ni kimama kingine hapo kinakuwa kwa club. Kimama keusi, kinono. Hey, uno na adika na jua kuoga wewe. Una tu niache ukioneki mtu kinakaa hivyo wewe. Mimi namtext cause ana time naenda huko kwa club. Yaani najisacrifice na achana boma yangu na kuja kwao tujenge mama na wewe na wewe bado unafuata Sara, si ndio? Nini ulikosa kwangu ulikuwa unaendea kwake? Sicha kosa. Hapa nini ulikuwa unakosa kwangu niondee kwake? Ulikuwa na boma gani? He Sara, ulikuwa na boma gani na umesema huko umeoleka? Umeharibu doa wenyewe Sara wa club. Kwani kwa mnono aje? Eh. Uyo Sara miss. Saka tikati yako na yeye. Na huyu ni huyo namtext kwa sababu ananisaidianga huko kwa club, ananiongeza. Mnasaidiananga ni usaidizi gani na kwangu kwa club? Hebu tusikize na yeye Sara hata yeye alibeba mbona matiti alisema aje. Kidogo tu. He he. Utadieje sababu. Haya Sara na yeye alisema pia mimi karibu chini kuwake moto. Haya. Mwabu kukua kuna waka moto. Hiyo ni maachabu, hiyo ni maachabu muna. So, but unajua hiyo ni kitu ya ntulichati, but kimucheso. Unajua kuna... Nasewe kutoka kukuliza ulifika aje. Kuna mahali kukuna... Izo message ni zake. Yeah. Sinu ulimtumia mluko muna tumiana. Mm. Basi tuweleze vizuri Sara ni nani. Hiyo Sara unajua ni ule wakirapu huko. Mahali naendanga huko na kunywa pombe na kucha time ya usiku. Nanyi njini wanaume wote mnafanana. Sieti niko na yeye. Mnafanana. Na bado unamwambia unimwekelea kitu yako kwa matiti karibu umwage. Unamwambia aje. Hiyo ni kumtext. Nini ulikuwa na mwagwa? Text tu. Hiyo mambo ya kumwagwa. Yeye Mr. Why mumwage. Mr. Why mumwage. Mimi sijui nicheka nilia sijui. Unaweza piga nduru. Hey. Nipiga nduru. Eh piga nduru hata huyo. Piga nduru hata huyo Sara wa kirapu akuje. Hey, umenidunisha leo kweli. Yaani umenidunisha kabisa. Acha niweke simu yangu kwa mfuko ikae. Umeisoma vipaya. Wewe ni mwanaume wa kupeleka wapi pia wewe? Eh, nimeshangaa. Yaani mtu nasikia mtu ni mnono. Ni mnono but sie tuko na yeye. Kwa tumuko na yeye. Bati hiyo kitu yanye mnaseme eti nikamumwagiria sijui nini kwa matiti. Kwani nilimumwagia pombe ama nini? Ah, karibu umwage. Nini ulikuwa unamwaga? Yeah, tuambie nini ulikuwa unamwaga. Ni kama hiyo kitu yanye tulikuwa tu chat eti karibu ni mwage. Ni kama nilikuwa nashika pombe akiniwekea ingine ni karibu nimumwagie kwa matiti. Ni kama hiyo ndio mnamaanisha. Na kwani alikuwa anakuwekea mguu umekaa aje? Si alikuwa kando yangu hivi akiniambia nitamlipa acha pesa. Yeah. Yaani unaona wafara hapa, si ndio? Hey, maneno ni. Unaona watoto hapa, si ndio? Sichaona eti. Nilikuwa naona kama nitaona mama. Na karibu awake moto na huko chini. Anakuwa anawaka moto wapi? Si mnaelewa mambo yangu ya hawa venye wanaongea watu wangu. Fundi wa viatu. Hiyo mambo mimi sielewi vile mnaniambia. Hey. Fundi. Kimemuraba. Uko na Sara wa club. Unashonanga viatu wapi kwanza? Mimi. Unashonanga. Kuni fundi wa viatu. Mimi na shonanga viatu. Unashonanga viatu na shonanga wapi? Oh, unasema eti ashonanga viatu na umeleta. Umeleta viatu hapa. Eh. Mimi nachonea, mimi nachonea.
But inaweza kuwa. Yaani tunaweza plan nawe vizuri sana nitoke kwangu nikuje tukae na wewe na amani. Lakini wewe bado unafuata sana. Hata usiseme eti ulitoka kwako. Si umekataa huko umeoleka. Kwa nyamaza wewe. Kwako gani? Kwa nimesema ni kwako tukiwa na wewe. Yaani uko ndo bado na kiburi na umetoka kuchiti. Kuchitiwa. He? Aki. Utanionyesha mambo. Hiyo mambo na Sara vile tumechati hapa kwa simu. Tuseme sasa siwaze kuwekelea ni pombe. Hiyo ni pombe tu ni kama ni pombe ilimumwagikia. But hiyo kitu mnasema eti ilimumwagikia na akawaka, eh? Hiyo sielewi. Hiyo mambo mimi sielewi. Uwe. Kwani Elena ni uli. Kwani nini nawaka? Hiyo mambo ya kuwaka ndio sitaelewa. Kuwaka akawaka nikamumwagiria kwa matiti akawaka chini. Sielewi hiyo mambo. Na mnacheka tu, najua nyinyi mnacheka na mimi niko serious. Kitu yenye nasema ni ukweli. Ifo. Mimi naona hapa. Mimi naona hapa. Sasa wewe angalia vizuri. Wewe mwenyewe umetoka kwako? Umetoka kuongelesha bwana wako vibaya. Mtoto unasema si wake ni wa huyu. Sasa ulizaa mtoto na mtu wa klabu huyu anaenda na wa klabu. Sasa bwana wako fundi wa viatu. Unachua mapenzi hayachawi kama ni mtu wa klabu. Ama ni mapenzi haichagui hata chokora. Unaweza chukua chokora uoe. Hata ukue mtu wa crap, utaolewa tu. Sasa unataka kuoa? Already mimi nilioa kitambo. Wewe unaoleka na huyu wa crap? Hapana, sikutaki. Unitaki? Yaani mimi sasa mimi unanichiti na kiko kimawakila kanga hivyo. Hivi nimekulia. Umeino umenilinda wapi? Nimekutengeneza hata nywele jana nilikupeleka pro dry ukatengeneza huko. Hey. Mambo ni macha. Mambo imeanza kukua magumu. Nilikuwa nadhania nimekujia mke wangu hapa. Lakini sasa naona hapa hata si mwanamke. Nilikwambia si kazi gumu na si rahisi. Iko katikati. Lazima upitie majaribu kama hizi. Simesha jionea. Yaani hata sijui saa hii nitaficha uso wangu wapi. Nitasimama aje. Utaficha tu. Utaficha tu. Kwa kwenda kusimama na nini? Kama nikupea sweta ufiche uso. Eh, nitampea hii sweta yangu afiche uso. Ehe. Kuna mali amekwambia nataka kuficha. Yeye anataka anasema tu. Wewe bwana uchiti huyu. Huyu. Bwana uchiti na huyo Sara wa club. Hiyo Sara wa club, huyo ni customer wangu please. Customer wako kiaje sasa? Wa club mwenye ananiletea pombe. Kwa nuko na club wewe? Kwa nuko na club? Sieti niko na club. Mimi sina club, naendanga huko kukunywa. Ehe, lakini umetoka kusema ni lakini customer wako. Ni customer wangu. Customer wako nini? Sasa kutuona tu kuziana. Ama ni kuniusia kuniusia tu. Ama wewe unaenda club unachukua tu sichana unatufuata tulipa. Huyo ni ndio mtu wangu ananiusia pombe mzuri. Anachua ndio maana nimemsefu hapo hivyo na tunachat na yeye hivyo ndio anani. Eh, anaenda unalolala na yeye anakupea. Sieti ananipea, ananipea pombe ile unachua pombe. Anakupea kwa club ni yake ama ni kwa ajili ameajiriwa? Mm. Sijui kama mna understand Kenya nasema. Mm. Anaongea ni kama sijui. Sitaki kuongea vibaya. Kwanza hadi kukosea sana. Sasa ni rafiki yangu. By the way, amunielewi. Nimekuambia mimi Sara ni mtu mwenye ananiletea pombe kwa club. Kitu yeye anafanya yani tunachat na yeye hapo. Kwa club ya nani? Nikumuonyesha kuwa ninampenda kumuonyesha kuwa nampenda but namtanga ndio aniongezee pombe kesho ni nikuwe mlefi mzuri. Nifo. Simuonge. Tuonge tuseme nini? Bona mune nyamaza kama nachua mlikuja na mtu wa kamera. Hiyo ndio kitu ya nyamu chui. Ni kama nimeona mnanipima. Mnanipima. Mimi najua natana. Hata time imefika mnatakiwa mtoke hapa. Hapa kwangu nataka kupanga nyumba. Najua mimi napangaka nyumba mapema. Sasa mmefanya nimechelewa kupanga nyumba. Sisi ni sisi tulikuwa tumekwambia usipange asubuhi kiamuka. Huyu ndo mwanamke nilioa kweli. Hey, maajabu haya. Mara mtoto si wangu. Mm. Mara anapenda fundi. Mm. Mara tena si fundi. Mimi si fundi. Please. Si umeleta viatu yangu kwake. Nachisonea pati naweza kuwa fundi tu kwa nyumba yangu. Ifo. Wewe ni fundi mwenye ana hata tuzi za kufanya kazi. Najua
labda pora tu kwe na sindano na yasa sona kia. Yuko wapi sindano? Mi sijaona sindano mahali. Najua sindano nikuwa nimeeka hapo juu street. Ulipeleka wapi sindano time ulikuwa na fagia nyumba. Wali sijui kwenye ilienda. Nchui mahali uliweka. Mi nakuanga na sindano hapo juu. Mi nakuanga na sindano hapo juu. Hata kitu yanya nashikiria ya sindano hata ikuwa hapo juu. Amu yoni? Iyo ni sindano, unabeba watu wa upano. Sia kiti sindano, ni ya kushikiria sindano, ni kitoa tu ndani ya kiatu na chua. Ui jamana ya kwa kweni. Kwa ni sindano ya nini? Sio sindano yani ya. Yani spana, ndo unatuambia unashonea viatu. Sio eti nashonea viatu spana. Natolea sindano kwa kiatu, yani hiyo sindano ni kama imefaliwe huko nje, imepereko. Mhm. Mi unajua sometimes. Mulikuwa na chakuli sama. Nichoka. Nataka nipange nyumba yangu. Mimi naona sasa kwenye imefika. Nataka nipange nyumba yangu. Sababu nimeambiwa na huyo mwanamke amesema mtoto si wangu. Amesema anapenda fundi fake. Mwenye ashoni hata viatu. Mimi naona hapa atuendi na yeye mahali. Tabidi tu nimekuachia. Tunapendana na yeye. Tunapendana na yeye. Sio nataka kuniacha kwa huyu. Nitakuacha tu muishi na yeye kwa sababu uliniacha kama unaniacha na wewe. Unaniacha unaniacha. Tunaenda na wewe. Sijui kilichokutoa kwangu. Tunaenda na wewe. Mimi niliona tu nilikuwa nimekuhifadhi vizuri ndani kama mke wangu na kushughulikia na hangaika. Na tulikuwa tunakaa na wewe. Wewe unakaa na Sara wako. Mimi na mimi tunaenda na yeye. Si ni bwana yangu tunaenda na wewe. Umeanza kuniita bwana yangu. Nimesema uniachi tunaenda na wewe. Usianze kuniongelesha vibaya hapa saa hii. Ni sawa lakini imetoa tunasema tuende na wewe. Nachua mimi. Tuende wapi? Kwa boma ya nani? Si nataka mtoke tu kwangu nachua. Nataka kupanga nyumba yangu amusiki. Time mlikuwa mmefanya hivi tambaa. Scream mlikuwa mnataka kwa. Ungekuwa unakumbuka mahali ambapo nilikupata. Nikakuleta kwa boma yangu. Nimekuonyesha upendo. Hapana wewe buto wakati wane na wewe tuende tukakaa. Hakuna mahali na kuchukua mimi. Hakuna mahali tutapelekana na kulinda hivi na wewe. Endea Sahara na wacha. Naona tu hata saa hii inafaa niende tu nijichunguze juu hapa naona hata maradhi naweza pokea. Pati mambo ya kukuta na watu wa kamera hapa kwangu. Mara fundi. Mwachane. Mara ukifika kwa fundi Sahara. Wewe amka tuende. Tuende wapi? Nataka mtoke. Sikutaki. Nataka mtoke na huyu mwenye mlikuja na yeye. Muniache na pipi yangu. Mwenye napenda, efo. Sasa nakupenda na nasema. Mimi siachwi. Nilikuwa nampenda, mimi nampenda. Hata akienda akiniache, mimi nampenda. Nenda uchukue Sara. Mimi nilikuwa nakupenda tu sana. Wewe uelewi. Nilikupatia mapenzi ya ukweli na ya dhati. Lakini umenidharau, umenidhalilisha. Wewe, toka tuende. Ukaona ni kama sifai kabisa, mpaka unakuja kutembea na fundi. Of all the people. Ungeona hata mtu mwenye akorisho nebo mahali. Vira mulikuja mtoke vira mulikuja. Mimi niache tu kwa nyumba yangu niipange nyumba yangu. Najua time imefika ya kupanga nyumba. Hata naona tu. Kuliko hata akubadilishie maisha ndo amekufanya ukakuwa duni kabisa. Najua mmenichafuria nyumba yangu. Hey. Give me my mic. I want to go. Fanya, jueni venye mtafanya. Nataka muende. Wewe bwanangu wewe mkatane na. Mimi naondoka. Nataka muende. Unaondoka, mimi naondoka. Uniachi na sasa uniachi. Nataka muende. Kama yeye tuende na wewe, mimi uniachi. Unaenda wapi na nini? Bana uniachi huko. Sikuhitaji kabisa. Hakuna. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe ondoka tu ufanye shughuli zako. Hapana uniachi. Niache tu niende. Bana uniachilie. Unabadilisha utaona mimi naondoka. Niachilie. Acha tu mimi. Hapana mimi naenda mbona yangu. Wapi usiniache. Kai na wewe. Nimekuacha tu. Hakuna venye nakaa na wewe. Unanipenda benda nini? Hapana sikai na wewe mimi. Hapana mimi naenda kwangu hapana. No way. No way. Usiende. Enda na huyu mtu wa kamera ya mwenye umeacha kwa nyumba. Hapana kuna kitu kama hiyo. Mimi nafuata mwanangu. Enda na huyu mtu wa kamera mwenye umeacha hapa kwa nyumba nataka. Sasa unalia na kijua kenye ulikuwa unafanya? Kwa nini ulikuwa unafanya na wewe? Mbona unalia? Sasa unaona kuharibu dawa yenyewe? Mimi nakupenda. Unaenda na sana wa club na ni rafiki yake. Yeye ababa ulipo utafuta na tuchukua rafiki yangu. Mimi sijawahi jua kama ni rafiki yake. Kweli Mungu. Acha. Yaani uko na kazi ya kufanya na huyu? Uko na kazi? Tunapendana na. Nafuata bwana wangu tunaenda kukaa na yeye. Enda endelea Sara wako mkakaa na yeye. Hapana endelea. Sina Sara wa kirabu. Hey, maajabu. Wewe jua ni mbenye mtakanisha mimi juu nimeshindwa. Mimi wacha nikae.
Venye nitafanya nini? Unajua simu zangu. Director unaikaeka simu zangu chini kwa nini? Furuga furuga mpaka nimechoka. Ah, wacha nikunywe hii maji yanayo. Wewe kunywa. Stay tuned guys. Tupatane siku nyingine. Mimi kazi hiyo ya kushida tukiongea moja moja. Muende muende please. Nenda kwa bwana yangu. Hakuna sisi kana. Sasa unaenda bila guo na ulikuwa na guo. Kwani niko huko? Hakuna nyasilie wewe unanishika unanishika nini niachilie. Kama unaenda usirudi kwangu tena. Kwani kwa huko na nini? Mimi acha niendelee kupanga nini. Sasa utaenda kwa barabara hivi. Kwani niko uchi? He. Wewe mimi watu wangu vinajua mimi naenda zangu. Wewe ukisikia utaenda wewe enda ukamfuate kwenye yako. Wewe stay tuned guys. Tupatane siku nyingine.